nembo ya mta, nembo ya majita, wa Morogoro dapia na famika. Chakula nondo, mwili nondo, peleka mipasho uko uko kwangu nono. Wakati wa Mungu wakati sahi, ndo maana najipisha bidii. Asalamu alaykum, Mungu wao ndo Mungu wetu. Alaundi ya kwanza, ona laundi ya pili. Ukitoboa ni ike mbako pale mechizi. Mlingoti chuma, pendera chuma. Shosho kila gemu misirudi nyuma. Twa, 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 twa. Wana ni twa, twa, kukuku. Twa, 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 twa. Wanangu, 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 leo mje kwenye ngumi zangu. Anatonga mtu, jamani anakufa mtu. Wanangu, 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 leo mje kwenye ngumi zangu. Anatonga mtu. Tulia, kichwana vizuri kabisa na kuji. Iyo Tuliani na Dumila. First round, round ya kwanza. Ana panchi ongongo yo. Ambless iwepo hapa. Ambless. Yeah.